Karibu kwa Shamba Shape Up. Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni. Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii. Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika. Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi, wapate mavuno zaidi na waongeze kipato chao. Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu. Na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii. Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu, huku wakijifunza baina yao kwa kila njia. Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa kulima huku wakiboresha mashamba yao. Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Jambo na karibu kwenye Shamba Shape Up. Leo tunataka kuona vile unavyoweza kupata mengi kutoka kwa zao lako, kuongeza kinga mwilini na jinsi ambavyo unaweza kuokoa fedha na wakati ukiwa jikoni mwako. Na pia la kufanya wakati uko na muda mwingi mikononi mwako kama leo ukiwa nyumbani. Twende kazi. Twende kazi. Katika kipindi hiki tutaongelea zaidi tamaduni za asili za Afrika. Chakula. Tunakula nini, tunakitoa wapi na jinsi gani ya kukipika. Tukisafiri kote nchini Kenya, tumegundua njia za kupanda viazi vitamu vya rangi ya chungwa au viazi karoti. Hebu tujikumbushe. Kitu cha kwanza kufanya ni kufyeka shamba lako. Shamba lako likiwa tayari kama hili, kinachofuata ni kuweka matuta au ridges. Tuta linatakiwa kuwa na upana wa mita moja na urefu wa sentimita 30. Elizabeth, ya muhimu sana ni mbegu. Sababu mbegu ndio itakupea mazao. Sawa sawa. Yes. Na mbegu lazima inunuliwe kwa mkulima ambayo ameidhinishwa. Hapo ukipanda ushatengeneza ridge yako iko sawa sawa. Unaingiza theluthi mbili chini ya udongo na theluthi moja inabaki juu. Tutaipanda hivi kianzia hapo. Panda mashina viazi vyako vya rangi ya chungwa kwa nafasi ya futi moja au sentimita 30 kutoka moja hadi nyingine. Weka theluthi mbili ya shina au vishina viwili kwenye udongo na shindilia udongo. Kutumia fito na jembe kuvuna viazi husababisha uharibifu mkubwa wa viazi. Vinakatika na vina mashimo. Havikai muda mrefu na huwa na bei ya chini sokoni. Kennedy anataka kumuonyesha mkulima wetu mfumo mzuri ambao utamtengenezea pesa zaidi baadaye. Kwanza huwa tunahimiza wakulima mmea wake ukishakuwa tayari, na mojawapo ile ataona hata iko tayari kuvuna ni ile kubadilika ya matawi ya chini kuanza kutani manjano. Unachukua panga yako na unakata ili uwache almost sentimita 15 juu yake. Maana yake tunataka kwanza kutengeneza ngosi ya zile viazi ziko chini iwe ngumu ili inaweza kaa kwa muda mrefu sokoni. Utawacha likiwa namna hiyo kwa siku 4 hadi siku 7. Baadaye sasa ukuje na jembe la ng'ombe. Sasa lile ndio utatumia kutoa viazi yako. Hatuna uharibifu mwingi katika viazi. Viazi iko sawa sawa. Unaona? Wow. Unaweza linganisha na ile ambayo ulikuwa nayo. Hii sasa ni mbinu mpya. Ni kama miujiza sasa. Vyema kabisa. Tumejifunza jinsi ya kupanda na kuvuna viazi vitamu vya rangi ya chungwa. Sasa acha tujifunze jinsi ya kuvitumia katika vyakula vyetu vingine vya kila siku. Nani? Kuna mtu? Tunakutana naye Antonio. Anafanya kazi kwa ukaribu sana na International Potato Center au SIP kusaidia kuzalisha bidhaa za viazi vitamu vya rangi ya chungwa. Na Amina, kwa
pamoja na familia yake wana mkahawa pembeni mwa barabara na wanatumia sana bidhaa za viazi karoti. Ni muda wa kuosha mikono yetu na tuvae nguo za kujikinga. Hatutaki kusambaza wadudu huko ndani. Rojorojo ya viazi vitamu virangi ya chungwa ni mkorogo wa kibiashara wenye virutubisho na faida. Lakini siri ni kuwa unaweza kujitengenezea hapo jikoni mwako. Antonio, tueleze hatu ya kwanza. Wakati mnataka kupika ama kutumia viazi lishe, ni muhimu sana kusafisha. Tuoshe vizuri kitu ya kwanza, alafu ushaosha hivi unatumia kisu, lazima tukate zote zikiwa size mzuri. Alafu hata pia kwa kutoa ngozi ya juu inakuwa rahisi, inakuwa kama unatoa kwa viazi ya kawaida. Unahakikisha kwamba umetoa uchafu wote juu, kuna wakati mwingine kuna mchanga. Sasa hapa tunatayarisha kupika, lakini tutatumia njia ya kupika na steam. Karo, hapo awali ulibeba viazi vitamu vingi sana ukaenda nazo nyumbani. Mbona unanikumbusha? Lazima nikumbushe mtaalamu. Ulitayarisha namna gani? Mimi nitayarisha jinsi ambavyo unaelewa, kwa sababu mimi nimeelewa nikijua kwamba ukichukua viazi yoyote utaichonga jinsi ambavyo umechonga, kisha unaweka kwenye sufuria, unaweka maji, unafunika. Unaenda zako, unarudi, viazi vishaiva, unavila. Watu walikuwa wanakula, unaona unaangaliwa na sura mbaya. Kwa sababu ladha tamu. Ladha, ndio unasikia ladha kwa mbali, lakini inakwama kwa meno, ikwame kwa ulimi. Yani haisongi, imejaza mdomo tu. Mimi nilitumia mvuke na walifurahia sana. Mvuke? Nilifanya yani, steaming mimi. Hiyo ndio njia nzuri ya kupika hii viazi vitamu vya rangi ya chungwa. Alielewa kabisa. Kwa sababu hizi viazi ziko na maji tayari. Kwa hivyo vile unataka uzipike, utaki aziguze maji. Sasa unatumia steaming ama vile zetu amesema mvuke. Ndio sababu ziive vizuri, itaiva haraka na zile vitamini pia zitabaki. Maji ukiendelea kupika inachemsha, inaendelea kuivisha pia. Pia itaanza kufanya iwe nyororo hiyo ama itaanza kushikana. Na sasa ndio utapata shida. Ukiwa na sufuria unaweza tumia vikombe vile vya mabati ama vya chuma. Unapindua, unaweka chini, sasa inaangalia chini. Sababu hii utatumia maji ndogo kidogo sana. Ndio sababu mvuke itoke nyingi na tupike naye. Na ni kwa viazi vitamu peke yake ama unaweza pika chakula kingine hivyo? Kama viazi lishe ama viazi za kawaida, hiyo yote nataka utumie steaming. Ndio sababu iwe inabakisha ama isipoteze ladha yake na vitamini zile ziko ndani. Haya basi, tuonyeshe vile tutapika tukitumia mvuke au steaming. Sasa ni wakati kutayarisha maji kidogo sana ndio tupate steam nzuri na hivi vizuri. Unaweka maji kwanza, alafu unaweka pete yako ile kubwa, alafu unaekelea kichungi chako na unaanza kupanga viazi ukiendelea juu. Ukishapanga zote vizuri ni kufunika, na baada ya hivyo ni kuwekelea kwa jiko, alafu unaendelea na kuiva. Unaekelea kitu mzito sasa ndio ziive hapo vizuri. Baada kupikwa, viazi vitamu vinaruhusiwa kupoa kabla ya kuanza mchakato wa kufanya urojo. Inaonekana mzuri. Hebu tuonje. Ladha tamu. Tamu sana. Sasa viazi vyetu viko tayari. Ada zinaonekana maridadi sana. Kabisa. Sasa ni hatua gani nyingine? Sasa hapa, kwenda hapa sasa ni kwenda kufanya ile njia ya kuponda. Unaweza kuponda kwa mkono ama njia rahisi unaweza tumia kile unaitwa kwa Kiingereza grater, na hii mashimo ndogo ndogo ukisugua inatoa kama tayari iko. Yote inachukua wake ni kama spaghetti kwa sababu haina maji. Na tulitumia steam ndio sababu. Kuna tofauti yoyote kusiaga, kukufinya na mwiko na pia na kutumia kifaa hiki? Kuna tofauti kwa sababu kwa mkono hauendi kila mahali. Sasa unabaki kuna mahali ya upondi kabisa. Karo, wacha nikuulize, wakati uliposikia jina pure mara ya kwanza, ulifikiria ni nini? Ujiuji hivi, nafikiria mambo watu wale ambao wako majuu, wa Faransa hivi, yani ni mambo ya kigeni. Kwa hivyo mkorogo ama
kitu chote ambacho kimesiagwa unaweza kiita puree. Eh, ama kuponda. Kwa hivyo naweza ita ugali puree. Ah, ugali si puree kwa sababu haitoki kwa kupondwa. Inatoka kwa unga. Oh yeah, Kwa hivyo hii puree iko tayari sasa kuwekwa kwa tuko tayari mandazi. Kila mahali. Sasa tutaendelea kutengeneza vitu kama tutatengeneza chapati, tutatengeneza bajia. Shakila atasaidia kutengeneza mahamri pia. Na mimi pia tutatengeneza chapati. Oi. Sasa vile urojorojo wetu uko tayari, sasa tunaweza kujifunza jinsi ya kutumia kwa vyakula vyetu vya kila siku. Sasa tuko tayari kupika hapa. Sasa hii puree nikipika nayo chakula kitaka kwa muda gani? Ukitumia puree kama viungo inakusaidia ku muda wa kuharibika kwa ule kwa ile chakula inakuwa mkubwa. Sawa, so, kama ukipika tuseme chapati zako zinaweza kaa siku tatu zaidi. Hivyo ni vyema tutakuwa tunaokoa wakati na pesa pia. Kwa hivyo nikipika na puree chapati zangu bwana Antonio zitakuwa za rangi gani? Zitakuwa rangi ya dhahabu. Sasa ndio sababu hata tunaita viazi vya dhahabu. Jua hiyo rangi inatoa vitu vizuri. Kwa hivyo sitaongezea rangi yote. Hakuna kuongeza rangi, hakuna kuongeza vitu vingine. Hii iko na rangi yake ile ya dhahabu. Inahamu sana kuona hiyo rangi ya dhahabu. Najua pia wewe unataka kujionea mwenyewe. Ongeza kikombe cha rojo rojo cha viazi vitamu vya rangi ya chungwa kwenye viungo vyako unapokanda. Kumbuka, maji inaongezwa mwisho kwa sababu rojo rojo ya viazi vitamu tayari ina maji. Hii itafanya chapati zako, mahamri na hata bajia zako kuwa na ladha na yenye virutubisho. Tony, chapati zinapaswa kuwa mviringo au duara na sio mraba. Waonaje? Nimejaribu. Umejaribu. Turudi darasani. Hapo, kuna kizungumkuti. Hata hivyo, nataka kumringia Karo kwa kupika mchuzi mzuri sana. Lakini kwanza, karibu kwa kitengo maalum cha nzige wa jangwani. Nzige wa jangwani ni wadudu hatari sana. Kuna makundi matatu ya nzige unayotakiwa kukaa chonjo nayo. Nzige mchanga ni mweusi na njano na hawezi kupaa. Wanatembea katika makundi makubwa yanayoitwa bendi kama hivi. Nzige ambao hawajakomaa ni wekundu na wanafanana hivi. Nzige waliokomaa ni manjano na wanafanana hivi. Chukua tahadhari usichanganyikiwe kati ya nzige hawa na panzi au grasshoppers. Nzige huruka au kupaa kwa makundi. Panzi na nyenje au crickets huwa peke yake. Panzi aliyekomaa ana vipembe virefu ilhali nzige ana fupi. Panzi akiwa peke yake sio tishio. Haya ni maeneo ambayo kwa sasa yamevamiwa na nzige ndani ya Kenya. Maeneo yaliyoathirika sana ni mekundu. Tunaonyesha sehemu nzige wengi wameripotiwa. Maeneo yaliyoathirika kwa kadri kwenye rangi ya chungwa. Tunaonyesha nzige kiasi wameripotiwa na kuna hatari ya nzige kuharibu mazao sasa. Na maeneo ya uvamizi kidogo ina rangi ya njano. Na ni ambako kuna hatari kidogo ya uvamizi wa nzige. Tishio la nzige liko juu sana sehemu za kaskazini na kati ya nchi. Turkana na Marsabit kuna nzige wengi na kuna tishio kubwa sana wataharibu mazao vibaya kwa sasa. Garissa na Tana River pia yako kwenye hatari. Nzige wengi wameonekana Wajir na Samburu. Mandera labda wana nzige wengi ila bado hawajaripotiwa. Kuna makundi makubwa ya panzi wameripotiwa huko Samburu, Turkana na Marsabit. Panzi hao watakuwa wakomavu kwa kipindi cha wiki moja hadi wiki mbili. Hatua za kuadhibiti zinaendelea. Nzige wa jangwani ni kama moto. Hata hivyo mamlaka husika maeneo haya zina timu zinazoweza kuwanyunyizia nzige hawa kemikali maalum. Ndio maana ni muhimu wasiliane nasi kwa nambari yetu ya simu ya dharura kutuambia kama umeona au hujaona nzige katika eneo lako. Tujulishe unapoona parare mweusi, nzige mwekundu ambaye hajakomaa au nzige aliyokomaa wanjano. Hili ndilo la kufanya.
Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno locust utume kwa 0748153120 na tutawasiliana nawe. Ukiwa na simu ya kisasa au smartphone unaweza tumia huduma yetu ya WhatsApp. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno locust ukitumia nambari 0207640202. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Wakulima wametutumia ujumbe nyingi sana kupitia kituo chetu cha Shamba, wakitaka kujua kuhusu ugonjwa wa COVID-19 na jinsi ya kujimudu wakati huu wakiendelea na kilimo chao. Jambo na karibu kwa Q&A, swali na jibu kutoka kwa Shamba Shape Up. Hiki ni kitengo maalum ambacho tunajibu maswali ambayo umetutumia tukitumia wataalamu wetu ili muweze kujifahamisha mengi. Na mada kuu leo yetu ni COVID-19 au virusi vya corona. Uma kutoka Nakuru anataka kujua binadamu au watu wanapataje virusi hivi vya coronavirus. Unaweza pata coronavirus kutoka kwa kushikana na mtu mwenye ako na hiyo virusi. Njia zingine yenye unaweza shikwa ni kugusa milango yenye imeshikwa na watu wengi, mesa zenye zimefanyiwa kazi bila kupanguzwa. Kwa hivyo mpaka upoe careful saa ile unatembea na kushikashika milango ama surfaces. Jelimo yuaishi wa Singishu na yuko katika jamii kubwa. Katika jamii hii kuna watoto na kuna wakongwe. Na ningetaka kujua ni nani baina yao ambaye anaweza athirika sana na virusi hivi vya corona. Kwa nyumba za Afrika ni mzuri kuchukua tahadhari ya kuchunga familia kubwa. Sana sana wazee na watu wenye wako na magonjwa zenye zimekuwa wakipata matibabu kwa muda mrefu. Magonjwa haya ni gani? Magonjwa hii ni magonjwa kama ya blood pressure ama hypertension, watu wenye wako na diabetes ama ugonjwa wa sukari, magonjwa kama ya TB na magonjwa kama ya saratani. Kuhakikisha hao wazee wanavaa barakoa vizuri na wanakaa mbali kutoka wale watu wanaingia kwa mji na kutoka on a daily basis. Nataka kushukuru sana Doris kwa kuwa nasi. Na pia nakushukuru wewe na nikusii tuungane nawe tena wakati mwingine katika kitengo cha swali na jibu kutoka kwa Shamba Shape Up. Kama una swali kuhusu COVID-19, wasiliana nasi kwa kupiga simu au ujumbe mfupi kwa nambari 0748153120. Nina wazo nzuri kwa mtu ambaye atanisaidia. Agnes kutoka Jikoni Magic. Acha nipigie simu aje kunisaidia. Katika Kenya, zaidi ya vifo 15,000 kila mwaka zinasababishwa na uchafuzi wa hewa ya ndani kwa ndani au moshi. Kukusanya kuni ni kazi nyingi na inaweza chukua muda mrefu na pia siku yako yote. Na unabakia na makaa kama suluhisho, lakini ni ghali. Kusaidia kusuluhisha shida ya moshi na pia kuokoa pesa, jiko la kisasa ndiyo suluhu. Waje basi tusikie kutoka kwa Agnes kuhusu vile jiko hili la stima la pressure linavyofanya kazi. Agnes, naona umejiandaa kweli na umeleta jiko hapa. Ni pressure cooker na natumia umeme. Kwanza kabisa ni salama kutumia. Halitumii umeme mwingi. Ukianza kupika pia inachukua muda mfupi sana. Maragwe ukiekelea juu ya makaa yatakuchukua kama masaa 3 hivi. Lakini ukiweka hapa kwa hii pressure cooker utakuta unapika kwa dakika tu 44 peke yake. Ukiwa nyumbani unaweza kufanya vitu vingi
pamoja ukipika. Utakuta ukishaweka chakula chako hapa, si lazima ushinde unakimbia kuangalia, oh kinaungua, maji yameisha, oh moto bado uko. Kama umebonyeza hapa, umeset, kazi yako ni kukaa chini, chakula kikiiva utasikia kengele ikilia, utakuja uangalie. Tuongee kuhusu usalama. Kutumia umeme ni njia safi sana ya kupika. Ukitumia kuni, kuna moshi, unaingia kwa kifua, kwa macho, unatoka na machozi, kamasi, unapata maambukizo ya kifua. Ukitumia umeme hakuna moshi, hakuna chochote kitakudhuru. Hiki kifuniko ukiangalia, kuko na hiki kipini chekundu hapa. Okay? Pressure hapa ndani itajikusanya, ijikusanya, ijikusanya mpaka itoshe. Ikitosha, kipini kitainuka juu. Kikiinuka juu inamaanisha kifuniko chako hakiwezi funguka, kitashikilia kabisa. Kama sasa uko na watoto, inamaanisha wakikuja kucheza ama wakitaka kuchezea kifuniko hawatafungua. Hata wakivuruta hii pressure kuke yanguke, haitapasuka ifunguke. Aya, kitu cha pili, hapa ndani kutakuwa na joto, joto chakula chako kikiiva, joto hapa ndani inapanda, inapanda. Lakini ukiguza huku kando utakuta huwezi ukachomeka. Kuna joto tu kidogo, lakini si joto ya kukuchoma. Bado unaweza shika. Si kama ile sufuria ya kawaida ile tumezoea kupikia juu ya jiko la makaa ama gas, hapana. Hii unaweza ukashika tu. Haya basi, habari nzuri hivyo. Mimi na hamu sana kuona vile tutapika leo. Na leo unataka tupike nini? Kwa leo tuko na nyama ya mbuzi. Na unafikiria kwamba Karo atapendezwa na mchuzi wetu? Tanza kwa kuunganisha jiko kwenye umeme na kuwasha jiko letu la presha. Tutachagua mfumo wa kupika ambao unaitwa saute. Bonyeza mpaka nambari 5. Wacha ipate moto, halafu ongeza mafuta ya kupika. Tutaongeza vitunguu. Tutaongeza vinzari ya njano. Tutasubiri vitunguu kuiva na kugeuka rangi. Naona vitunguu vinaiva vizuri. Tutaongeza turmeric kidogo. Tutaongeza tangawizi na kitunguu saumu. Tutaacha viungo viive kwa dakika 1 au 2. Sasa tuko tayari kuongeza nyanya. Tuongeze nyama pia wakati huu. Koroga vizuri. Changanya vizuri, vya chini vije juu. Ongeza chumvi. Ongeza maji kidogo kutusaidia kuvukisha. Koroga na funika. Kisha geuza kidude cha kutoa joto kwenye kifuniko kuifunga. Kisha badilisha setting yako kutoka sote kwenda kwa kitenzi cha kupika nyama. Kaa na subiri. Na tukiwa bado na muda, tuliamua kufanya majaribio kujua ni njia gani itakuwa nafuu kuchemsha maharagwe ya njano yalilowekwa usiku kucha. Gharama ya kawaida kuchemsha maharagwe ya njano kwa makaa ni shilingi 36. Kuchemsha kwa jiko la stima ni shilingi 35. Kuchemsha na gesi au LPG ni shilingi 34. Na kuchemsha kwa kutumia mafuta ya taa ni shilingi 25. Lakini kwa kuchemsha ukitumia jiko la pressure la stima itakugharimu shilingi 5 tu. Uokoaji mzuri wa fedha. Haya basi, Agnes, chakula chetu kimeiva kabisa. Lakini sasa kabla tufungue, kuna vitu viwili tunapaswa kukumbuka. Unaweza ukangojea a pressure iishe polepole naturally mpaka iishe kipindi kianguke chini, ama unaweza ukapindua hiki kidude hapa pressure itoke mara moja. Let's do it. Haya, tungojee tuone. Okay. Chakula chetu ndio hicho. Kwa sasa tutatia tui letu la nazi, tui nzito, na tumeweka mililita 200. Okay. Yes. And then iive kwa dakika 2-3. Tui la nazi alichukui muda mrefu kuiva. Jambo la mwisho tutafanya ni tutarusha dania yetu hapa ndani. Kawaida mtu anapaswa kurusha mwisho
wakati ambapo chakula kimeiva ndio ladha yake isipotee. Alafu tuzime pressure cooker yetu. Alafu tuonje chakula chetu. Unadhani tumetumia umeme kiasi gani? Hebu tuangalie tumetumia pesa ngapi. Shilingi 9 peke yake. Karo atavutiwa. Na tusisahau chakula kina ladha tamu. Ladha mzuri kweli. Hivyo, hili jiko la pressure la stima linaweza kukuokolea mpaka 90% ya gharama ya kupika na 75% ya muda unaotumia kwa kawaida. Halitoi moshi wenye madhara, hata itoi harufu ya unachopika. Nini hapa sio la kupenda? Karo atapendeza. Kabisa. Kuongea kuhusu karo, ndio yeye yuaja. Nadhani amenusa harufu tamu ya mchuzi wangu. Na umetuletea yapi mazuri? Itateremka vizuri na mchuzi wangu. Angalia mchuzi, mchuzi mtamu. Nakwambia Tony hiyo mchuzi inapendeza. Kazi. Unaona mambo hapa? Nimeweka kazi ya bidii hapa. Ile kazi nimeweka hapa, kazi nyingi. Unaona vile inapendeza. Angalia. Ngoja kidogo. Mbona nahisi kana kwamba unanidanganya wewe? Kwa nini? Hii kazi ulizikuwa umfanya peke yako. Nimefanya peke yangu. Mbona naona ni kama Agnes alikuja hapa? Agnes alikuja, si ndio? Agnes alikuja. Nilijua. Hawezifanya hii peke yake lakini inakaa vizuri. Bwana Antonio umetuletea nini? Hapa tuna chapati ya viazi lishe. Kuna mahamri ya viazi lishe na kule na bajia pia ya viazi lishe. Inaenda vizuri na mchuzi kabisa. Mchuzi wangu. Haya tuanze. Wasikiaje hiyo chapati? Chapati nyororo, tena tamu. Naweza ila hata bila mchuzi. Bila mchuzi wenyewe. Ni tamu, ni tamu. Tony, nadhani inabidi tufanye zaidi kama haya. Kula zaidi. Hata mpiga picha wetu anaipenda pia. Hayo tu kwa wiki hii, tukutane tena kwenye shamba lingine.